Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Naomba nikukumbushe kitu kimoja binti. Ile kwamba hapo kwenye mahusiano na kijana haimaanishi kwamba una uhalali wa kulala naye. Una uhalali wa kufanya naye uzinzi au uasherati. Haipo hivyo. Unaweza ukasema kwamba ananipenda, ananijali. Changamoto ni kwamba umeshindwa kutafsiri nini upendo. Umeshindwa kutafsiri nini maana ya kujali. Biblia wala haionyeshi upendo kama kumpa mtu mwili wako, kama kulala na mtu, kulala na the so called mpenzi wako ambaye hamjafunga naye ndoa, ambaye umekutana naye chuo, ambaye umekutana naye mtaani. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 9 inasema hivi kwamba kusema usizini, usiue, usiibe, na likiwepo neno lolote likajumlishwa katika hili, linajumlishwa katika hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake anayekupenda hawezi kukuingiza kwenye wizi, anayekupenda hawezi kukuingiza kwenye uwaji wala kwenye uzinzi. Sasa mimi nabezi kwenye uzinzi. Anayekupenda hawezi kukuruhusu auone mwili wako. Anayekupenda hawezi kukwambia njoo tuzini, kwa sababu anajua anakuharibia maisha, anakuharibia hatima, zaidi sana anakufanya ukose ufalme wa mbinguni. Sasa wengi tumeshindwa kuutafsiri upendo. Tumejua kwamba upendo ni kwamba ile njoo geto, njoo lale na mimi nakupa kila kitu, kwani si nitakuoa. Watu wengi wametafsiri upendo ni hicho kitu. Kumbe upendo sio kulala na mtu. Upendo ni kuhakikisha mtu aingii kwenye dhambi. Kama anakuingiza kwenye dhambi, huyo hakupendi. Hata kama anakupa vitu vingi na vya thamani, huyo hakupendi. Anaharibu hatima yako, anaharibu maisha yako ya kiroho, na anakufanya mwisho wa siku usiingie mbinguni. Sasa usitafsiri upendo kama hivyo. Neno lolote lile ambalo limehusishwa kwenye zile amri 10 linajumuishwa kwenye neno moja tu: mpende jirani yako kama nafsi yako. Anakuambia njoo geto, anakupa vitu vizuri na anataka kulala na wewe, huyo hakupendi, huyo anakuharibia maisha. Jifunze kutafsiri upendo kutokea kwenye chanzo cha neno la Mungu na sio kwenye mazingira ya nje ya kibinadamu yanavyosema. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.